Ndugu msikilizaji, basi ni kukumbushe kidogo kwa habari ya wakati uliopita. Tuliangalia somo ambalo linasema ya kwamba iko faida unapompa nafasi Roho Mtakatifu katika maisha yako. Tuliona kabisa kwamba kumpa nafasi Roho Mtakatifu ni pale ambapo unakuwa humwekei mipaka Roho Mtakatifu. Huko ndiko kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Tuliangalia kwamba kuna kujazwa Roho Mtakatifu baada ya kuokoka. Lakini ile kujazwa tu Roho Mtakatifu haitoshi. Unaweza kujazwa Roho Mtakatifu alafu kamwacha tu haumtumii, manake haitakusaidia katika maisha yako ya wokovu. Pale unapompa nafasi Roho Mtakatifu ziko faida nyingi sana. Tuliona kabisa kwamba yeye ndio anayetutoa katika uchanga, manake anatulea, anatupeleka katika viwango vingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Lakini siku ya leo tutaendelea pia na somo hili hili. Tutaangalia hasara za kumzimisha Roho Mtakatifu na mambo yanayoweza kumzimisha Roho Mtakatifu. Na somo letu la siku ya leo limejikita katika Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 5 ule mstari wa 19. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Neno la Bwana linasema msimzimishe Roho. Amen. Ni mstari mfupi sana, lakini ambao una uzito mkubwa wa ajabu sana. Ya kwamba msimzimishe Roho. Msimzimishe Roho. Kumzimisha Roho ni kufanya nini? Kumzimisha Roho ni kumzuia asitawale na kuongoza maisha yako, ni kukataa msaada wake, ni kuishi mazingira ambayo yanamfanya Roho Mtakatifu ashindwe kuchukua nafasi ndani yako. Huko ndiko kumzimisha Roho Mtakatifu. Ni sawa ndugu msikilizaji na mtazamaji unayenitazama kupitia mitandao ya kijamii, tunaposema kuzimisha, maneno kitu kilikuwa na moto unakifanya kisiwe na moto. Maneno hata kama unataka kupika chakula alafu kazimisha ule moto, kile chakula hakiwezi kuiva. Ndivyo ilivyo kwamba unapomzimisha Roho Mtakatifu ni hatari sana katika maisha yetu ya kiroho. Kumzimisha Roho Mtakatifu ni pale ambapo unamfanya Roho Mtakatifu asifanye kazi kwako. Yuko Roho Mtakatifu ndani yako, lakini umemwacha tu atulie. Pale ni kumzimisha Roho Mtakatifu. Kuna hasara kubwa sana mtu wa Mungu kumzimisha Roho Mtakatifu. Ni hatari kubwa anayoipata mtu aliyeokoka kimzimisha Roho Mtakatifu. Ni sawa na gari bila mafuta. Gari bila mafuta haiwezi kutembea. Gari bila mafuta haiwezi kufanya kitu chochote. Mafuta ndio kila kitu. Hata injini haiwezi kufanya kazi bila mafuta. Kwa hiyo unapomzimisha Roho Mtakatifu katika maisha yako, hakuna kitu kitafanya kazi. Hakuna jambo litakaloendelea katika maisha yako ya kiroho, hata kama ni huduma au ni kanisa. Nitakapomzimisha Roho Mtakatifu, hakuna kitu kitaendelea, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kila kitu, ndio mtendaji mkuu katika maisha yetu. Ndio maana Yesu akasema sitawaacha yatima, lakini nitawaachilia Roho Mtakatifu kama msaidizi. Msaidizi manake peke yetu hatuwezi, tunashindwa, tunao udhaifu, kwamba bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila Roho Mtakatifu utakwenda kwa kufuata fahamu zako. Hii ni hasara ya kwanza kabisa, kwamba bila Roho Mtakatifu utafuata nimekukata Roho Mtakatifu. Kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya yakamzimisha Roho Mtakatifu ndani yako, na Mungu akakupa maonyo mara nyingi ukakataa. Basi inafika mahali Mungu anasema walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, basi akawaacha wafuate fahamu zao, wafuate akili zao zisizofaa. Sisi hatuna akili zinazofaa, na ndio maana Yesu Kristo akasema kwamba hao watu huku duniani iko dhiki nyingi, bila Roho Mtakatifu hawataweza. Kwa hiyo pale tunapomzimisha Roho Mtakatifu, tutafuata fahamu zetu, tutafuata akili zetu zisizofaa. Ile hali ya uungu ndani yetu inatoweka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tutatamani kuwapendezesha wanadamu zaidi, tutatamani kuwapendezesha dini zetu, tutatamani kupendezesha madhehebu yetu, tutatamani kuwapendezesha wachungaji wetu, tutatamani kuwapendezesha mabosi wetu, lakini sio kumpendezesha Mungu. Kwa kuwa Roho Mtakatifu ndio anatupa uwezo wa kuyafanya mambo yale ya kumpendeza Mungu. Lakini ukimzimisha Roho Mtakatifu ananyamaza, alafu anakuacha ufuate akili zako. Na akili daima za wanadamu huwa zina penda kuwapendezesha watu wanaomzunguka. Akili za mwanadamu zinapenda kusifiwa, zinapenda kujikweza, zinapenda kuinuliwa. Maana ukimpendezesha mwanadamu atakusifu, na akikusifu nafsi itafurahi. Lakini je, Mungu je? Ni afadhali umpendezeshe Mungu au umpendezeshe mwanadamu? Lakini pia tunaangalia hasara nyingine, utakwenda kwa mazoea. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana 4 ule mstari wa 24. Utakwenda kwa mazoea ukimzimisha Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema Mungu ni roho,
nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu. Amen. Mungu ni roho. Wale wamwabuduo inawapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Manake bila Roho Mtakatifu uwezo kumwabudu Mungu katika roho. Bila Roho Mtakatifu uwezo kutumika katika roho. Bila Roho Mtakatifu uwezo kaimba katika roho. Bila Roho Mtakatifu uwezo kufanya kazi ya Mungu katika roho. Kwa kuwa Mungu ni roho, tunakutana naye rohoni. Manake ukimzimisha Roho Mtakatifu utashindwa kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini si hivyo tu, macho yako ya rohoni yatakuwa na upofu. Katika kitabu cha Efeso 1 pale mstari wa 17 anasema kwamba jicho lako la rohoni litiwe nuru. Maana yake nini? Jicho la rohoni likitiwa nuru utaona mambo ambayo hayawezi kuonwa kwa macho ya nyama. Utaona vitu ambavyo ni zaidi ya uwezo wa kibinadamu. Lakini ukimzimisha Roho Mtakatifu, lile jicho lako la rohoni litatiwa giza kwa sababu ile nuru haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni mafuta, na kama ni mafuta ndio yanayowasha taa. Kumbuka wanawali watano na wale wapumbavu na wale wanawali watano wenye hekima. Wale watano wenye hekima walikuwa na mafuta kwenye taa zao ambazo ni Roho Mtakatifu. Lakini wale watano wapumbavu, Biblia imewaita ni wapumbavu, taa walikuwa nazo lakini walikosa kitu kinachoitwa mafuta. Bwana harusi alipokuja alishindwa kuingia kwa sababu hawana mafuta. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anawakilishwa na mafuta. Maana ukikosa Roho Mtakatifu umekosa mafuta. Maana taa haitawaka ndani yako. Maana jicho lako la rohoni litakuwa limetiwa giza. Hautaweza kuona, hautaweza kuona tena maono, hautaweza kuona tena, hautaweza kusikia sauti ya Mungu kwa sababu tayari ndani yako kuna giza. Iwe ni huduma, iwe ni ndoa, iwe ni taasisi, mwisho wake ujue kwamba kama ni giza basi ni kifo. Maana yake kama wewe ni kipofu, utaingia hata shimoni, utashindwa kutambua mahali ulipo kama ni hatari. Na sasa hivi yamezagaa mafundisho mengi sana, yako mafundisho potofu, yamezagaa mengi sana, yapo, lakini bila jicho la rohoni huwezi ukatambua kwamba haya mafundisho ni potofu au sio potofu, kwa sababu yana mfananio wa Kristo lakini ndani yake hayuko Kristo. Yuko mpinga Kristo ambaye ameshaanza kufanya kazi. Mpinga Kristo ni yule ambaye anaenda kinyume na Kristo. Ndio maana mwingine anaweza kufundisha mafundisho 90% ni ya Mungu kabisa, lakini 10% anajazia na kauongo. Kwa imefika mahali watu wanatetea mpaka dhambi ya uzinzi, wanaweka mifano ya kina Daudi kwamba Daudi alizini, kwa hiyo kuzini sio shida. Ibrahimu alikuwa na Hajiri, kwa hiyo kuoa mke wa pili sio shida. Sasa mwana wa Mungu usipokuwa na jicho la rohoni utasema si anayehubiri ni mtumishi wa Mungu. Unalidaka lile neno, unaenda kulifanyia kazi. Lakini ukiwa na mafuta, ukiwa na Roho Mtakatifu, atakwambia mwanangu, hapa si sahihi. Mwanangu, neno haliko hivyo. Hayo yameandikwa ili tujifunze tusifanye kama walivyofanya wale. Tusifanye, maana yalimchukiza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Lakini pia utapishana na wingu. Hasara nyingine ni kwamba utapishana na wingu. Kupishana na wingu manake utapishana na majira ya Bwana. Kila kitu utakuwa unakifanya nje ya wakati wa Bwana. Bwana atusaidie sana. Unapomzimisha Roho Mtakatifu ni hatari sana kwa maisha ya Mkristo. Utakuwa kipofu, utaenenda tu na vyovyote ovyo ovyo. Ni sawa na gari usiku halina taa. Gari lisipokuwa na taa usiku litaingia hata kwenye mfereji, litagonga hata kwenye magari mengine yaliyopaki barabarani kwa sababu halina taa. Na wewe mtu wa Mungu usipokuwa na Roho Mtakatifu ni sawa na mtu asiye na taa. Roho Mtakatifu ndiye anayetujulisha. Roho Mtakatifu ndio anatupa mawasiliano kati yetu sisi na Mungu Baba. Roho Mtakatifu ndiye anatuambia hiki mwanangu fanya, hiki usifanye. Roho Mtakatifu ndiye anatujulisha, mwanangu hiki umefanya ni kibaya, hebu tubu. Sasa usipokuwa na Roho Mtakatifu, ukimzimisha Roho Mtakatifu kwako, na mara nyingi Roho Mtakatifu tunamzimisha pale ambapo hatumsikilizi. Tutaangalia sasa hivi ni mambo gani yanayoweza kumzimisha Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa hiyo usipokuwa na Roho Mtakatifu, ni rahisi sana ukaenda kwa mazoea. Ni rahisi sana ukafanya vile unavyoona wewe vema, lakini mbele za Mungu si vema. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tuangalie pia mambo machache yanayomzimisha Roho Mtakatifu ndani yetu. Mtu wa Mungu, tutakwenda na hili somo kwa muda mfupi, lakini baadaye natamani tuombe. Kuna kitu Roho Mtakatifu amenisemesha kwamba tukiombe jioni ya leo kwa habari ya taifa letu, kwa habari ya familia yetu, kwa sababu ya hili janga linaloendelea la corona. Kuna maagizo ambayo Mungu amenipa jioni ya leo ili nikwambie mtu wa Mungu, ukiyafanya hayo na ukiyafuata hayo utakuwa salama katika hili wimbi la tatu la COVID-19. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, nieleze mambo machache yanayomzimisha Roho Mtakatifu ndani yetu.
Kwa naomba pia hata kama una rafiki yako mwambie afungulie Radio Baraka sasa hivi 107.7 kwa sababu hilo jambo limeagizwa na Mungu kwa habari ya Tanzania, kwa habari ya familia yako. Ni vizuri kila mmoja akalisikia. Wewe mwambie tu afungulie Radio Baraka 107.7, lakini pia wale wanaonifuatilia kwa njia ya Facebook na mitandao, unaweza kumtumia hata message ambaye yuko mbali mahali ambako Radio Baraka haifiki, aweze kufungulia Facebook ambako tuko live sasa hivi, basi ili tuweze kwenda pamoja na wingu la Bwana, kila ambacho Mungu amenisemesha kwamba Watanzania wakifanye, alafu Tanzania itakuwa salama na COVID-19. Hebu turudi mambo yanayoweza kumzimisha Roho Mtakatifu ndani yetu. Jambo la kwanza ambalo ni kubwa sana ni utii. Utii na ukaidi. Hivi vitu vinaweza vikamzimisha Roho Mtakatifu ndani yetu. Inawezekana kweli ulipokea Roho Mtakatifu, ulijazwa Roho Mtakatifu na ukawa unaenda vizuri na Roho Mtakatifu, lakini ukawa unakosa utii taratibu taratibu. Kwa kadri unavyokosa utii taratibu ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu anazima ndani yako. Kukosa utiifu mara kwa mara, kila anapokusemesha, kila anapokuagiza kufanya jambo fulani, kuna mjengea mazingira ya kutoendelea kusema na wewe, na hivyo kuondoka kwako na kutafuta mtu mwingine amtumie kwa kusudi lake. Kuna wakati Roho Mtakatifu anakuwa anakusemesha mambo fulani. Kuna wakati Roho Mtakatifu anakuagiza kufanya mambo fulani. Kuna wakati Roho Mtakatifu anakupeleka ujumbe mahali fulani, alafu unakuwa una sita sita. Roho Mtakatifu yuko tayari kufanya kazi na mtu anaye sita sita. Kipindi hiki ambacho tunaishi, nyakati za mwisho, Roho Mtakatifu anatamani kumove na mtu ambaye yuko sharp. Unamsikia Roho Mtakatifu, unamuelewa, alafu unafuata yale maagizo, unaenda kufanya sawa sawa na maagizo yake. Wewe utakuwa sambamba sana na Roho Mtakatifu. Lakini kama unakaidi maelekezo ya Roho Mtakatifu, unajiuliza uliza, mbona unasema sijui ni mawazo yangu, sijui ni akili yangu, sijui ni nini, sijui ni nini, sijui ni nini, hapo unaendelea kumzimisha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Unachotakiwa kufanya hapa, unatakiwa kuitambua sauti ya Roho Mtakatifu. Na utaitambua sauti ya Roho Mtakatifu endapo utakuwa connected na Roho Mtakatifu. Mara nyingi sana mtu ambaye unashinda naye kila wakati, lazima utaijua sauti yake. Yamkini hata msikizaji wangu, kuna marafiki zako unao, uko na mume wako, uko na mke wako, na mama yako, na baba yako, na yeyote yule ambaye unashinda naye, hata usipomwona, ukisikia sauti yake kwa nje, utajua huyu ni Sela anaongea. Utajua huyu ni fulani anaongea. Kwa sababu gani? Uko na mahusiano naye ya karibu. Kwa ukiwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, utaitambua sauti yake, utaijua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na jambo la pili ambalo linamfanya Roho Mtakatifu azime ndani yako au azime ndani yangu au azime ndani ya maisha ya Mkristo ni kukosa ufahamu wa utendaji kazi wake. Kutojua, kutotambua sauti yake anapokusemesha. Naomba tusome Warumi 8:9 kama utapata haraka, mtumishi wa Mungu. Au nenda Yohana, achana na Warumi, nenda Yohana 10:3. Yohana 10:3 mpaka 6. Amina. Bawabu humfungulia huyo na kondoo humsikia sauti yake. Naye huita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Amen. Mgeni hawamfuati kabisa. Yes, bali yes, watamkimbia kwa maana hawazijui sauti hapo kwanza. Hapo kwanza mtumishi wa Mungu. Ni kwamba sauti ya Roho Mtakatifu, kwa sababu uko connected naye, utaijua sauti yake tu, kwamba huyu ni Roho Mtakatifu ananisemesha. Lakini sauti ya mgeni utaitambua kwamba hii sio. Maana yake mgeni iko sauti ya shetani, anaweza akakuletea sauti ya shetani ndani yako. Utaitambua kabisa kwamba huyu sio Roho Mtakatifu na hutaifuata. Lakini sauti ya Roho Mtakatifu inajulikana kwa kuwa uko connected. Kwa jambo la kwanza, kuwa karibu sana na Roho Mtakatifu. Fuata vile anatamani uwe. Jitahidi kujiepusha na uovu ili shetani asipate nafasi kwenye moyo wako. Ukijiepusha na uovu, shetani hatapata nafasi kwako. Nenda mstari wa 27. Hapo Yohana 10 mstari wa 27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu. Amen. Nami nawajua, nao wanifuata. Amen. Hapo kondoo wangu waijua sauti yangu. Ukiwa kondoo wake, kwa kitu cha msingi, msikizaji wangu jioni ya leo, hakikisha unaijua sauti, na hakikisha unafanyika kuwa kondoo wa Bwana Yesu. Hakikisha unafanyika kuwa kondoo wake ili uijue sauti yake anapokusemesha. Anaweza kukusemesha kwa njia ya ndoto, anapokupa maelekezo Roho Mtakatifu, anaweza kukusemesha kwa njia ya maono, anaweza kukusemesha kwa njia kama wazo ndani yako linakuja kwa msisitizo mkali, ujue ni Roho Mtakatifu anakusemesha. Lakini hizo sauti zote zitaongozwa na amani ya Kristo ndani yako. Haijalishi unaposemeshwa jambo hilo ni gumu kiasi gani,
gani kwako. Haijalishi jambo hilo unalosemeshwa lina ugumu wa namna gani, lakini ndani yako, ndani kabisa kule, utasikia amani ya Kristo. Basi ujue hiyo sauti uliyokuwa unaisikia ni ya Roho Mtakatifu anakupa hayo maelekezo na unatakiwa uyafuate hayo maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, kutofuata maelekezo. Roho Mtakatifu anakupa maelekezo, unayapokea, alafu hufuati yale maelekezo, kutamzimisha Roho Mtakatifu ndani yako. Kuna wakati fulani Roho Mtakatifu anaweza kukupa maelekezo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nilitamani kwamba tuendelee, lakini Roho Mtakatifu anatamani tuombe kwa ajili ya nchi yetu, anatamani tuombe kwa ajili ya familia yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Kwa hiyo leo tumeangalia hasara za kumzimisha Roho Mtakatifu na mambo ambayo yanaweza yakamzimisha Roho Mtakatifu ndani yetu. Mtu wa Mungu, Mungu akusaidie usimzimishe Roho wa Bwana. Na kama wewe hujaokoka, basi jioni ya leo nikualike uokoke, uokoke umpokee huyu Roho Mtakatifu ili akusaidie katika maisha yako. Ukiwa na Roho Mtakatifu utastawi sana. Hata huduma yako itastawi sana. Hata kanisa lako utastawi sana. Hata biashara yako itastawi sana. Hata chochote unachokifanya kitastawi sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu wa Mungu, nirudi kwenye kile ambacho Roho Mtakatifu alinisemesha. Mungu alinituma kwamba niseme na kanisa lake Tanzania kwa habari ya COVID-19. Ni ugonjwa ambao tumeusikia, wataalamu wametutangazia kwamba wimbi la tatu ni wimbi ambalo ni critical, kwa maana ya kwamba ni gumu zaidi kuliko mawimbi yaliyopita. Lakini jioni ya leo Bwana amenipa ujumbe katika kitabu kile cha Isaya. Katika kitabu cha Isaya 40 ule mstari wa kwanza na wa pili, ya kwamba nikuletee jioni ya leo usiogope. Neno la Mungu linasema ya kwamba nimepewa huu ujumbe nikuletee, mtu wa Mungu. Neno la Mungu limesema katika Isaya 40:1-2, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kawaambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Tanzania, vita vyako imeisha. Tanzania na mikoa yako na watu wako, vita yako imeisha. Uovu wako umeachiliwa. Manake iko ghadhabu hii ya corona, ni uovu ulikuwa umezidi mbele za Mungu. Lakini jioni ya leo ninakutangazia, ninakutuliza moyo wako kwamba uovu wako Tanzania umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amen. Kwa Bwana amesema nitulize nchi ya Tanzania, niwatulize wa Tanzania, na niwatulize kila mtu anayenisikia kupitia Facebook, kupitia YouTube, mahali popote, hata kama sio Mtanzania, madam unasikiliza hii sauti, ya kwamba utulizwe wewe. Bwana amekuja kukutuliza jioni ya leo, ya kwamba hii vita imekomeshwa, hii vita imeisha. Lakini kuna mambo tunakwenda kuyafanya sasa hivi. Kuna maelekezo ambayo nimepewa sawasawa na hili somo ambalo tulikuwa tunafundishana hapa, kwamba Roho Mtakatifu anapokupa maelekezo, basi yafuate vile vile alivyokupa maelekezo. Kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 13, mtumishi wa Mungu, naomba tusomee Kutoka 12:13. Hapo ndipo penye maelekezo. Mtu wa Mungu, nisikilize vizuri, na hata kama ndugu yako labda hajapata nafasi ya kusikiliza huu ujumbe, basi unaweza kumpelekea huo ujumbe, kwa sababu ni ujumbe kwa ajili ya Tanzania, ni ujumbe maalum kwa ajili yetu. Karibu mtumishi wa Mungu. Utasoma Kutoka 12:13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapopaingia, nitakapoipiga nchi ya Misri. Amen, amen, amen. Damu inayoongelewa hapa ni damu ya Yesu. Wamisri walipewa maelekezo ya kwamba wanatakiwa kuchinja kondoo. Wanatakiwa wachinje kondoo, alafu ile damu wapake kwenye miimo ya milango yao, waachilie. Na ile damu ilikuwa ni alama kwamba anapopita kuachilia lile pigo la mauti, basi wale ambao watakuwa wamepaka ile damu kwenye miimo ya milango, basi lile pigo halikuweza kuwapata. Basi kwetu sisi wa Tanzania iko damu ya Yesu. Haijalishi unamwamini Yesu au haumwamini Yesu, kwa neno hili ambalo Bwana amelitoa kwa Watanzania, ebu amini kwa habari ya damu ya Yesu, kwamba Bwana anakwenda kuachilia damu ya Yesu. Sahi ninapoongea, Tanzania itaachiliwa damu ya Yesu. Kila anayesikia hii sauti ipokee kwa imani, alafu na wewe utakwenda kuiachilia hii damu kwa imani kwenye miimo ya milango yako. Achilia hii damu ya Yesu kwenye familia yako,
achilia damu Yesu. Kwa ndugu zako achilia hii damu Yesu. Kila mahali unapofanyia kazi kaachilia hii damu ya Yesu. Wewe tamka tu kwamba naachilia damu ya Yesu. Alafu itakuwa inafanyika. Hili ni tendo la imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hatuwezi kuachilia damu ya Yesu kabla hatujaomba toba. Ni lazima tuombe kwanza toba kwamba Mungu turehemu. Tukishaomba toba tunakwenda kuiachilia hii damu ya Yesu. Hii nimeongelea kwa ngazi ya kifamilia. Alafu kwa ngazi ya taifa ni kuombe mtu wa Mungu wote kwa pamoja sahihi tutakwenda kuachilia damu ya Yesu kwenye anga la Tanzania. Alafu tutakwenda kuachilia damu ya Yesu kwenye miima ya Tanzania, kwenye mipaka ya Tanzania, kila mahali, kwenye mageti ya Tanzania, kwenye boda zote za Tanzania. Alafu Bwana anakwenda kufanya jambo na tutakwenda kulithibitisha kwa macho, nasi tutamshangilia Bwana wa mabwana. Ebu naomba wote kwa pamoja, na wewe unayenitazama, unayenisikiliza, wote kwa pamoja, ebu tuombe rehema kwa dakika moja, lakini baadaye tutaachilia damu ya Yesu. Baba asante kwa ajili haya maelekezo ulinipa. Na mimi nimeachilia kwa watu wako Bwana. Tunakuja mbele zako kwa toba. Tunaileta Tanzania kwa toba. Tunaomba msamaha mahali popote tumekosea kwa dhambi inayolia mbele zako Bwana. Tumekosa Bwana. Isamehe Tanzania. Irehemu Tanzania. Wasamehe wa Tanzania. Samehe watu wa Tanzania. Samehe wanaume wa Tanzania. Samehe vijana wa Tanzania. Akina mama wa Tanzania. Watoto wa Tanzania. Tunakuja mbele zako. Tunatubu Bwana kwa ajili ya makanisa ya Tanzania, kwa ajili ya watumishi wa Tanzania ambao yamkini wameleta chukizo mbele zako Bwana. Tunatubu kwa ajili yetu. Tunatubu kwa ajili ya sisi watumishi. Hatukusimama kwenye nafasi. Tunaomba uturehemu Bwana. Lakini Bwana, kwa neno lako ulilosema ya kwamba tuachilie damu ya Yesu kwenye miimo ya Tanzania, kwenye milango ya familia zetu, jioni ya leo Bwana, kwa imani ninachukua hii damu ya Yesu. Kwa imani nachukua damu ya Yesu na iachilie kwenye anga la Tanzania. Ikafishe kila kirusi cha corona. Ikafishe kila namna ya taabu na adha. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye mipaka ya Watanzania, kwenye nyumba za Watanzania, kwenye familia zetu. Ninapaka kwa imani kwenye miimo ya milango yetu. Ninapaka damu ya Yesu iwe ni alama ambayo Bwana yule mteachilia hiyo damu ya Yesu katika jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu kwa Watanzania wote. Sahihi Bwana dakika hii. Ninaachilia damu ya Yesu. Haijalishi wanakuamini Yesu, hawakuamini, lakini neno lako Bwana ni kweli. Neno lako lina nguvu. Ninajua kwa neno hili watakwenda kukuamini Yesu. Watakwenda kuiamini damu yako. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye maodi yote walikolazwa wenye virusi vya corona. Ninaachilia damu ya Yesu ipite sasa hivi. Damu ya Yesu ipite. Damu ya Yesu ipite, ikawainue, ikawaponye pale KCMC, pale Muhimbili, pale Rufa, kila kona Bwana, pale Bugando, kila mahali tunaachilia damu ya Yesu kwenye vituo vya afya. Baba, kwa madaktari wanaohusika na wagonjwa, tunawaachilia damu ya Yesu kwenye mikono yao, wanapowakamata wagonjwa, wale manesi Bwana, wanapowahudumia wagonjwa, wakaachilia uponyaji, wakaachilia uponyaji. Damu ipite, damu ipite kwa huyu msikilizaji, damu ipite ikamponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndugu msikilizaji, utaweza kuendelea kufanya hii kazi hata baada ya hapa. Endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye familia yako. Ukiachilia kwa imani, hautaguswa na hili janga katika jina la Yesu. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Sela Kasebele. Namba yangu ya simu ni 0754 668 190. Ni kushukuru sana kwa kusikiliza kipindi cha Ijue Kweli ya Mungu. Mungu akubariki, nikualike tena Ijumaa ijayo saa 12:30 mpaka saa 1 kamili jioni. Amen. Nikutakia weekend njema yenye uwepo wa Bwana. Amen.